بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: نواقض الوضوء zenye kutangua udhu. وينقض الوضوء الخارج من أحد السبيلين القبل أو الدبر على ما كان. Tunzi ameanza kutuelezea zenye kutangua udhu. Akaanza ya kwanza na tangua udhu chenye kutoka katika moja ya njia mbili, ambayo ni tupu ya mbele ama tupu ya nyuma, juu ya itakachokuwa chochote, ikiwa ni kitu ambacho tushakizoea kama mkojo na haja kubwa na upepo, ama ikiwa ni kitu ambacho kwamba si cha kawaida kama kitaka mdudu katika tupu, pia itakuwa udhu umetanguka. وينقض الوضوء أيضا زوال العقل بنوم أو غيره إلا نوم ممكن مقعدته من الأذى. Ya pili inayotangua udhu vile vile kuondoka na akili kwa kulala au njia nyingine, isipokuwa usingizi wa mwenye kumakinisha makalio yake katika adha. Kwa hivyo kuondoka na akili kama kwa kulala au endazimu au ulevi au mfano wake, ukiondoka na akili basi udhu wako umetanguka. Neno la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikau sahi al-ainan faman nama falyatawadda. Na pia imetoka kwa usingizi hapa, kusinzia si kulala. Naum ni kulala, lakini ukisinzia tu haitangui udhu. Na pia kutakuja mtu amesinzia tu, hajasinzia tu atalala, itakuwa yasikia maneno ya watu wakiwa wanazungumza. Na tofauti katika kulala, utajua ni ndoto, itakujulisha kwamba umelala. Pia kinachoambia kwamba haitangui udhu noma mumakinin maqadatahu min al-adha, usingizi mwenye kumakinisha makilo yake kutoka adha. Yani mtu akilala kwa njia ambayo kwamba upepo hawezi kutoka kutoka nyuma, yani amemakinisha makilo yake katika adha, mpaka haya ni ushuzi pia hawezi toka, udhu wake haujatanguka. Atakapoamka yaweza kuswali ama kufanya lolote. وينقض الوضوء مس قبل أو دبر آدمي منه أو من غيره في بطن الراحة أو بطون الأصابع كبيرا كان أو صغيرا ولو ولده ولو ميتا. Yani ya tatu ni kutangua udhu ni kudaya tupu ya mbele au tupu ya nyuma ya mwanadamu kwa matumbo ya viganja au matumbo ya vidole. Kapogusa tupu yako au ya mwingine, awe mkubwa mdogo, awe yuko hai ama ni maiti, udhu wako utakuwa umetanguka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man massa dhakarahu falyatawadda, yeyote kugusa tupu yake basi atawadha. Ni kukusudia batnu raha, yani tumbo viganja, na huu upande wa mbele ambayo huwa ni mweupe sana, upande wa mbele ambao kwamba ukifunga ukiunganisha vidole mikono miwili pana ambazo zasikana hizo pande mbele ndio mtuni au ukishika kwa huko pande mwingine wa nyuma haitanguki udhu. Na yenye kusudia kwa alqubul, tupu ya mbele ya mwanamume katika mwanamume ni ile thakari yenyewe, isipokuwa nywele za siri na hizo gololi mbili haitanguki kuzigusa. Na yenye kusudia kwa alqubul kwa mwanamke ni ile pale sehemu inapokutana ile njia inapokutana ni pale katikati pale ambapo waingia kichwa cha dhakari pale katikati, ndio inakusudiwa kwa kubul. Na inakusudiwa kwa dubu tupa nyuma ni ile tundu ya nyuma inapotoka haja kubwa, ndio yakusudiwa kwa dubu. وينقض الوضوء اتقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين أجنبيين بلا حائل إلا ظفرا أو شعرا أو سنا فلا ينقض الوضوء. Na vile vile tangua udhu kukutana ngozi mbili ya mwanamume na ngozi ya mwanamke, wawe ni wakubwa wawili, wawe pia ni wakando, yani si mahram, zikutane hizo ngozi mbili bila kizuizi chochote, isipokuwa kukutana kucha kwa kucha au nywele kwa nywele au meno kwa meno, basi itangui udhu. Lazima hiyo kukutana ni kwa ngozi, yani sizibe nguo katikati.
na pia isikutane ngozi kwa ulimi ama ulimi kwa isikutane ngozi kwa jino mitanguu au kucha au nywele. Pia lazima wawe wenye jinsia mbili tofauti, mwanamume kwa mwanamume hawatangui wala mwanamke kwa mwanamke haitangui udhu. Pia vile vile yafaa wakubwa wamefikia mpaka wa na matamanio, mmoja akiwa ameshafika mpaka kwa matamanio mwingine hajafikia, sasa itangui udhu. Pia vile vile yafaa wawe ni makando, yani si mahram, wanaweza kuoana. Assalamu alaikum wal afwa minkum.